Lucy, unajua nilikuwa nimejitayarisha na watu wengine na marafiki zangu wakaenda kule Ikonge bali tulikuwa na president bali nilikuwa na memorandum ya kusoma ya Nyamira ili president ya tusaidie nasi bila alikuwa tusaidia kisi na bila nasaidia count singine lakini watu wake walikuwa wamechukuliwa pale wakaenda kupiga kelele na nikawauliza kama wanataka maendeleo ama ni kelele wakasema ni kelele. That is unfortunate and I don't want to dwell on that. It is not affecting me, it's affecting development of the people of Nyamira. Hiyo kazi tungefanya hapa, ile maendeleo ningemwomba raisi, hata mimi najua wakati unapigia mtoto kerere, si umepigia na baba yake kerere. Umepigia na baba yake kerere, kwa hivyo baba yake ataweza kukataa kupatia nyinyi ila alikuwa anataka kuwapatia. Lakini bado tunamfuatilia na tunataka Nyamira iendelee kama zile zingine. Hiyo yote mimi nasema ni upusi. Hiyo yote mimi nasema ni upusi. Hata kama mungekuwa mmekosana na bibi yako, huwezi kupiga bibi yako mbele ya wageni. Unawacha waende, wageni waende, kama wewe unapiga mzuri. Unawacha hayo mambo yamemalizika. Lakini kama wewe unapiga baya, unarudia hiyo maneno. Tunataka tuseme, tuwe pamoja, tufanye kazi. Ile kazi ambayo inafanyika hapa kaunti, mimi naamini ni kazi nzuri. Tuendelee bila mnaviona. Asante, Mungu awabariki. Sasa mtaniruhusu niende, maanake niko na